Hatihati iliendelea kuwakumba wazazi wengi kuhusiana na kufunguliwa kwa shule hapo kesho, huku shughuli chache zikishuhudiwa kwenye maduka ya vitabu na steni za magari. Hii ikifuatia sintofahamu kuhusu mustakabali wa ufunguzi wa shule hapo kesho. Crispin Otieno na taarifa zaidi. Saa chache kabla ya muhula wa tatu kuanza rasmi Jumatatu, Caroline Kerubo amefika katika kituo hiki kikuu cha kuabiri magari mjini Kisii akiwa na mwanawe kando yake, tayari kurejea shuleni kwa muhula wa tatu. Kerubo anasema licha ya mgomo wa walimu kutarajiwa, ameamua kuanza safari na mwanawe anayesomea Siaya. Uchache wa wanafunzi kwenye steni. Ndio nashinda sasa kama kesho itakuwa mgomo. Ikikuwa mgomo itakuwa aje? Sisi kama wazazi itakuwa ni stress sana kwa wazazi. Kiwewe cha mzazi huyu pia kinapata uungwaji mkono na baadhi ya wazazi waliosalia na watoto wao nyumbani. They are also using the exam period as a bait to try and squeeze the government to the corner. Kwa kweli tulikuwa tumejipanga kama wazazi ili tupeleke watoto shule kesho, lakini kwa saa hii tumehofia kwamba tunaweza tuma watoto boarding na kitu tena utarudishwa nyuma. That will cost a double cost. Na hii ikiwa ndio taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii. Eneo hili ndio steni ya kuabiri magari ya kuenda maeneo mbalimbali katikati mwa mji huu. Lakini hii leo kutokana na mgomo wa walimu hapo kesho, wazazi wamesusia kufika hapa kwa kuhofia kwamba huenda mgomo huo ukaathiri masomo ya wanao. Katika kaunti ya Kisumu, hali ilikuwa hiyo hiyo Jumapili. Uchache wa wanafunzi ukidhihirika katika jiji la Kisumu, wazazi wakiwa na hisia mseto kuhusu kesho. So tungependa kuomba serikali tafadhali iangalie maneno ya mgomo ili walimu wetu warudi darasani na watoto wakose kusoma, wapate kusoma. Wakiwa shule walimu ndio wanawaangalia. Wakiwa peke yao unaweza pata vitu vingi vinaweza kufanyia wafanyikia watoto. Hali sawia ilishuhudiwa kaunti ya Kericho na Nyamira, washikadau wakitaka serikali kuipa kipaumbele sekta ya masomo nchini. Kama wazazi lazima tuzeme hapana kwa mgomo ya walimu. Walimu warudi na waketi na serikali wachatiliane vilivyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen.